Mr. Langat, acha nikuambie. Siku hizi watu wako na show off sana. Imagine nilikuta mtu akikatakata kitunguu full na napika chakula ya watu wawili. Full. Na hii economy. Na hii economy ya kitunguu. Maybe mtu akatu hii. Sio ni show off. Maybe akatu ya usiglevi. No. Ukienda hapa hii, ukute msee wa mayai. Kachumbali yake iko na kitunguu. Hiyo si ni show off. Mimi nashangaa watu wanafanya hivyo vyote na serikali imenyamaza. Imeenda. Ndivyo nashangaa mtu anatoa wapi pesa ya kuweka kitunguu kwa kachumbali? Ndio maana alipi levi. Mwingine ati niliona amenunua vitunguu 300. Hey! I am meet me. Vitunguu 300 na hii economy vitunguu unapeleka haje? Shenzi sana. Sema kama zile za Sodome pole ama zile kubwa. Ile unaona ile kubwa ile kubwa saidi inatoka portable. Alafu mtu anakatakata yote kwa chakula ya watu wawili. Ile hapo ni nani kwa nafikiri kana rai kwa dawa. Sasa hiyo na alafu ukute mtu mmoja anaitumia kupika chakula yake. Na serikali imenyamaza, sisi tu ndio inaumiza. Kimbaya sana. Do you know kununua saa hii kitunguu andes huko unafanya kazi ile ya mama wangara. Ile kazi. Ile kazi ya mama wangara. Ile kazi ndio. Unafanya watu wakuwe hai na wao wanakufanya hai. Jesus! Hiyo kazi inafanyanga mtu alipaint bana. Aliuliza fanya vitu zake zilienda. Atafaint. Utafaint. Saa hii chenye ujui. Nikienda nyumbani. Unaona saa hii mtu akinunua kitu kama kitunguu. Alafu ndani yake ilikuwa na kaptoro. Unajua kaptoro? Kaptoro ni gani hiyo sasa? Ile garlic. Oh garlic. Unahitaji security. Lakini si ununue tu harufu. Hivyo ndivyo unajua hata nilikuwa na advice watu kama hauna mgeni. Kama hauna nani? Mgeni. Chemusha chakula. Mgeni akikuja kaka kitu. Afikiri hivi ndivyo unakula. Kumbe ni wangu.